Yeah. Yeah. Nimeconnect na pale kwa hii nyumba ndogo hii. Hiyo nyumba ndogo. Yeah. So hapo ndio kuna batteries. Yeah. So hii ikizunguka yeah, inateremsha hivyo. And then kuna wires hapa zimeenda mpaka huko ndani. Yeah. Huko ndio kuna batteries. Yes. Inakuja yote inakuwa converted hapa ndani. Yes. So hapa ndio ina convert stima, mna supply kwa nyumba, kwa the whole resort. And electricity on 24/7.